Yeah, it's Jackie's birthday. We are at Crown Plaza. We're about to go down for dinner. It's going to be an amazing night. It's so late already. I hope you guys will be joining us. Here's our beautiful birthday girl looking all amazing. Happy, happy birthday to you. Thank you, baby. Yes, it's going down tonight. We are so ready. We've been waiting for this game for the last 2 months. I'm so glad. Bash. Machali wana taka nipike bash, bash. Zungu na mkamba sezi clash, clash. Miuya na makuku yoni bash, bash. Bash, bash, tunapiga bash, bash. Baby bash, bash, usitoke bash, bash. Bash, bash, tunapiga bash, bash. Tunapiga bash, bash. Baby bash, bash, usitoke bash, bash. Bash bash tunapiga bash bash baby bass bass usitoke bash bass kwa mdomo nimejaza machwinga mna gat mashori wakicheza maping pong na ass mavela tunazimosha kajiko na gas flash na mara disizi shash tunapass na mara diskani crush una blush na mara diskani snack una smash hashtag ni leo kamenuka na zimeshika ey aluta kakinuka yanks na matuta sababu hiyo we got a two. Boy child uwa ana tubamba ile time buda amelala lakini buda utukanja ile time boy child simjanja mamazi wanataka nende bash bash machali wanataka nipike bash bash zungu na m- Onje sahi, wacha ni onje tena. Hizi ni dawa za kulevya, yeah. Wakuzi ya mepata master. Nobody put it down like you, yeah, yeah. Yes, kubagwa kitanda. The way you put it down, I think I'm addicted. Sasa na jeza di to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And of course, I'm going to get to sing now. Happy birthday for us once again. Thank you.
extravaganza na Jackie alipofika. Alipofika.